Alafu tuache hii siasa ya matangani. Na mimi nampongeza Archbishop Sapit. Juzi Raila rafiki yangu ameketi hapo na Mdavadi. Wakaambiwa hakuna nafasi hata ya microphone. Kwa sababu wanasiasa mtakubaliana na mimi. Zile nafasi tunapewa tunazitumia vibaya. Alafu tunageuza Jumapili inakuwa ni kama kampeni kwa kanisa. Tuache kumkufuru Mungu. Na mimi Bishop Kimbio nitafurahi nikisikia Kavuki wangu alikuja kwa kanisa lako ukamnyima nafasi ya kuongea kwa kanisa. Wewe simama sema tunashukuru mwakilishi wa governor Kavuki yuko hapa, tunashukuru Wilson Mwangombe yuko hapa, tunashukuru Mwambi yuko hapa, tunashukuru huyu yuko hapa, Mungu awabariki watu wetu. Kwisha. Heri wazee wa vijiji. Tuwapatie kazi ya kutupigia firimbi tukuje mikutano yetu ya wananchi.